Jina langu ni Cheriot Kipngeno Yatson, maarufu kama Maneka Shoka, mwandishi wa kitabu hiki hapa Diwani Arifu na mwanachama wa Emerald Knowledge Ambassadors Chuka ama chuo kikuu cha Chuka. Niko na furaha sana hivi kuzungumza nanyi leo kuhusiana na Emerald Knowledge Ambassadors. Emerald Knowledge Ambassadors ni platform ama ni online database ambapo unaweza kupata kitabu chochote kile popote ulipo wakati wowote ukihitaji kila wakati ili uweze kukitumia. Si lazima uende kwenye maktabani ili uweze kupata kitabu. Kitabu utakipata hapa kwenye Emerald database. Tena ina nakala zote, iwe ni articles, newspapers, books and everything. Iko na kila kitu. Hapa ukiwa kwa Emerald Insight unapata mambo yote. Na pia ukihitaji kufanya kwa mfano research ama utafiti kwenye Emerald, hapo pia unaweza ukapata. Na unaweza ukapata pia resources zote katika Emerald Knowledge Ambassadors. Kwa hivyo ningewahimiza wanafunzi katika chuo kikuu pia na wahadhiri ama lecturers watumie Emerald Insight or Emerald database katika kufunza na kujifundisha, kwa sababu inakunufaisha. Iko na manufaa mengi sana. Nitataja tu baadhi yazo. Moja ni kwamba itakurahisishia mawasiliano. Ya pili, itakurahisishia ama itakupunguzia gharama ya kusafiri pengine kwenda maktabani. Ya tatu, vitabu vyote vinapatikana hapa. Kwa hivyo utakuwa unajisumbua, utajistress ukisema kwamba eti unaenda maktabani. Ya nne ni kwamba hapo unaweza ukapata yale ambayo umekuwa ukifanyia utafiti. Kupitia kwa utafiti wako utakuwa umefaidi katika masomo yako, katika mambo yako ya kila siku. Kwa hivyo ukihitaji kujiunga si ngumu, unatafuta tu My Loft app. That is My Loft, LOFT. Inamaanisha My Library on Fingertips. Hivyo rahisi tu. Rauka jaitu tena. Asanteni. Hi guys, I'm Joy Sam, a member of the Emerald Knowledge Ambassadors. I have used this database before. It is very efficient, very effective. You can get all kinds of books, journals, articles. From there, I encourage your students and lecturers to use this database. Hello, mimi ni George Rocha, mwanagenzi wa chuo kikuu cha Chuka. Nimejiunga na Emerald na sasa mambo kwangu ni rahisi, kwani napata huduma zote za maktaba wakati wote, mahali popote, na hakuna kizuizi chochote. Hakuna haja ya kung'ang'ania nafasi hapo maktabani au machapisho. Jiunge ufaidi.